itakuwa vurugu. Wewe kalilia tu hapa. Yule kule aliyelazwa kule. Huyo unaweza kumpeleka hata kae pale. Karabu shaka. Saidia hapo. Funika macho. Unataka uongezee siku za kuishi duniani na upate milele. Dawa yake ni kutubu na kumkubali Yesu. Umekuwa ukihudhuria mkutano siku zote, ungane na wale waliokata shauri. Kuamua kutubu. Unasema kwa kweli, nataka niponywe roho yangu, mwili wangu na nafsi, niko tayari kutubu. Yesu aniongezee siku, amuondoe shetani anenitesa, anenyeumiza. Nyosha mkono juu niombe pamoja na wewe. Unaamua kutubu? Nyosha mkono juu. Asante. Nyosha tu. Nyosha tu, usisite, funika tu macho. Asante kwa mabinti zangu. Sante mama yule, sante. Nyosha mkono, nyosha mkono. Amua kutubu. Unaamua kutubu, nyosha mkono. Unaamua kutengeneza na Mungu. Nyosha mkono. Wahudumu kaa mbele ya watu wao. Wahudumu kaa mbele ya watu. Nyosha mkono ili wahudumu kufikie. Wewe nyosha mkono, funika macho. Unaamua kutengeneza, nyosha mkono. Bintu steremshe. Wahudumu kweni shapu, unafika mbele ya watu wao. Unaweka mkono juu ya kichwa chake. Nyosha mkono, wahudumu atakufikia. Au watatu wawili. Nyosha mkono tu vizuri. Nyosha mkono, nyosha mkono, asante. Unaamua kumwacha shetani, nyosha mkono. Ndugu yangu, weka mkono juu ya kichwa chake. Kama umefika, amenyosha mkono, weka mkono. Hawa mabinti hawana watu. Hawa hapa, hawana watu. Nataka wahudumu pita, weka mkono juu ya kichwa cha mtu. Walioamua kutubu na kutengeneza, weka mkono juu ya kichwa cha mtu. Weka mkono juu ya kichwa cha mtu. Kuna maana. Kuna wengine hamna hapa watu. Unaponyosha mkono, wahudumu atakufikia. Unaamua kutubu. Nyosha mkono juu ya kichwa cha mtu. Hamna mtu hapa. Iko nguvu inatembea. Kama amedondoka kuelekea pale. Nyosha mkono. Nyosha mkono juu ya mtu. Sasa naomba uje naye. Uje naye huyo mbele kwenye mstari huu. Huyo aliamua kutubu. Huyo beba peleka pale. Aliamua kutubu, kanae mbele, kanae mbele. Wewe uwe mbele, wewe uwe mbele, uwe mbele yake. Uwe mbele yake. Kwa sababu utashughulika kuweka mkono. Walioamua kutubu. Wakae kwenye mstari. Wakae kwenye mstari. Wakae kwenye mstari. Sasa naomba wenye magonjwa sugu yaliyoshindikana hospitali anayesema kwamba hayaponyeki, mtaka mstari wa nyuma. Wenye magonjwa wanayejijua magonjwa sugu. Okota tu hao. Operation Roho Mtakatifu. Saidia. Iko nguvu ya Mungu inatembea. Wenye magonjwa sugu, wanaume wapatikane majianti pale. Wanaume, hamna waliokoka hapa wanaume, wasaidie ile pepo jabali hiyo. Wanaume changamkeni mliokoka, kama mko wanaume. Shughulika na yule dume yule. Eh? Jamani. Wanaume mliokoka, mbona mnazubazuba? Hivi hamna waliokoka? Fanyeni kazi hiyo. Eh? Fanyeni kazi hiyo. Power hiyo. Judo hapo. Pepo judo hilo. Shughulika, kemea tu huko, kemeeni hizo. Hizo pepo zingine kemeni. Kemeni, anzeni kushughulikia huko. Sasa sikiliza. Wagonjwa, wagonjwa wangu wenye magonjwa sugu ya kunyosha mkono. Haya. Na nyinyi wote nyosheni mikono, nyinyi wagonjwa na nyinyi mliokuja kukata shauri. Yoka, hebu nyinyi teremsheni mikono, teremsheni. Nyinyi mliokata shauri kutubu leo, nyosha mkono wote. Uliamua kutubu leo. Sema maneno haya. Na wewe mhudumu na huyo mtu, sema maneno. Weka mkono kichwani juu ya huyo mtu. Huyu hana mtu hapa. Karabu sasa. Hiyo peni bwana inaweza kumchoma, weka mfukoni. Kaa mbele ya mtu, nataka useme kwa kumaanisha. Hapo na tamaa gani? Sema maneno haya. Iko nguvu inaanza kutembea. Sema, "Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele ya madhabahu hii. Ninatubu. Ninaungama. Ninagairi. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
ninakupokea uwe Bwana na mwokozi wangu. Ondoa misiba yote, magonjwa yote, mikosi yote, balaa zote, matatizo yote, magonjwa yote, katika jina la Yesu. Amen. Wenye watoto baba mwashikie, wenye simu zao wewe unae hudumu mshikie huyo simu yake. Shikia simu yake, kama una umemona na simu yake wewe ndio utamhudumia. Kama ana simu shika simu yake kisipotee chochote. Na kama ndala zitatokea chochote utamshikia. Karabos, tunaenda kuomba. Nyosha mkono uwanja mzima, nyosha mkono, funika macho. Tunaenda kuomba. Kama umeokoka omba kwa ajili ya huku mbele, tunaenda kuomba sasa. Baba katika jina la Yesu. Naachilia moto, shika watu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Naachilia moto, naachilia moto. Haya pepo, pepo, pepo. Haya chomoka, chomoka. Majini, majini, majini. Haya moto, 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 moto. Haya pepo, pepo mauti. Haya chomoka mizuka. Chomoka, pepo zote. Haya chomoka, chomoka, chomoka. Makano kichawi, makano kichawi, makano kichawi, makano kanga, makano kichawi, makano kichawi. Haya makano yote, makano. Karaboseke, wanaume hebu saidia. Makano yote, pepo zote, mashetani, ukanga, uchawi, nabomoa. Sogea wagonjwa, sogea wagonjwa. Nyinyi mliokata shauri, mliokata shauri kwanza mtarudi hapa kwa ajili ya maombezi. Nisikilize. Mliokata shauri kwa ajili ya maombezi, naomba mwende pale nyuma mchungaji. Na hao wahudumu nende nao pale nyuma ili waandike alafu tarudi kwa ajili ya maombezi. Nenda pale nyuma waandike walioamua kutubu. Kesho tutaelekeza. Karabu, mtarudi hapa kwa ajili ya maombezi. Kama unauma wagonjwa sikao kwenye misali. Wagonjwa sugu. Haya ponyeki kwa kwenye misali. Kwa kwenye misali. Umasikini pia.